Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Bado tunaendelea na kujifunza Python programming language hatua kwa hatua, na tupo katika hatua nyingine kabisa ambapo tumesogea kidogo si haba, na tumeanza kuingia katika issue nzima za decision structure, issue za conditions, selection, if statement. So tutakwenda kuzungumzia hizi condition mbalimbali kuanzia katika video hii na kuendelea. If statement inatumika kutengeneza decision structure ambayo inaiwezesha program kuwa na njia za kufanya execution zaidi ya moja. Na hii if statement ndio ambayo itasababisha moja ama zaidi ya statement moja kuweza kutolewa, ama tunasema kufanyiwa kazi, wakati tu ambapo boolean expression itakuwa ni true, ni kweli. Kuna vitu ambavyo unavizungumzia hapa sasa hivi pengine hutoweza kuvielewa, lakini kila utakapozidi kuendelea utazidi kunielewa hivi vitu vinamaanisha nini. Mfano kama hizi issue za boolean expression, pengine unajiuliza ni kitu gani, utakifahamu muda sio mrefu. So hapa kuna concept ya control structure ambayo ni logical design yenye kucontrol mpangilio wa statement gani kuweza kufanyiwa kazi. Toka tulipokuwa tunajifunza katika video ya kwanza hadi kufikia hapa, tulikuwa tukitumia simplest type ya control structure ambayo ni sequence structure. Yani tulipokuwa tunajifunza kule zile basic, vile vitu vidogo vidogo kabla ya kufika hapa katika decision structure, tulikuwa tukitumia hii njia ama aina hii ya control structure ambayo ni sequence structure. Na sequence structure ni just a set of statement ambazo huwa executed in order katika mpangilio maalum ambao unaonekana kuanzia juu mstari wa kwanza na kushuka chini hadi mstari wa mwisho. Tulipokuwa tunatengeneza simple programs zetu ndogo ndogo, mistari ambayo ilikuwa inafanywa execution inaanza mstari wa kwanza wa kodi wetu na kuelekea chini ya programu yetu ama zile kodi zetu. Ile ilikuwa ni ni simple sequence structure. Sasa katika programming, sequence structure haiwezi ikatumika katika kila task ya program zetu. Na hii ni kwa sababu kuna baadhi ya matatizo hatutoweza kuyasolve kwa kufanya na kuset step zetu katika order fulani. Kwa kufuata order moja kwenda nyingine itakuwa ni ngumu baadhi ya problem kuweza kuzisolve. Ni lazima kuwe na decision structure ambayo ikitokea kitu fulani basi kifanyike kitu fulani, issue kama hizo. Kwa mfano, chukulia program ya kuweza kucalculate malipo ya mfanyakazi ambayo inahitaji kutambua endapo yule employee mfanyakazi amefanya kazi kwa kuongeza muda, ikiwa amefanya kazi zaidi ya masaa 40, atatakiwa apatiwe ongezo kwa masaa yote 40 ambayo alitumika. Vinginevyo muda wa nyongeza unatakiwa kutozingatiwa. Sasa program kama hiyo ama problem kama hizo zitahitaji aina nyingine ya control structure, mojawapo ambayo itaweza kuexecute baadhi ya statement kwa sharti fulani. Na control structure yenyewe kuweza kufanya hivyo ni decision structure. Kwa hiyo ili kuweza kusolve baadhi ya problems, kuweka condition mbalimbali katika hizi program zetu, basi tuna uwezo wa kutumia hii aina nyingine ya control structure ambayo inajulikana kama ni decision structure. Decision structure inajulikana kama ni selection structure kwa jina lingine. Kwa hiyo ukinisikia natamka selection structure, ukinisikia natamka decision structure, ni hicho kitu kimoja. Katika decision structure aina ndogo yao huwa inafanya action fulani ikiwa tu condition fulani imejitokeza. Lakini condition ikitokea haijajitokeza basi haitoweza kufanya action hiyo. Hapa kuna flowchart ambayo inaonyesha jinsi gani decision itaathiriwa kulingana na siku itakavyokuwa. Ukiangalia hapa kuna diamond symbol. Hii ina represent true ama false. Ile condition yetu itakuwepo katika hii diamond symbol ama hii shape unayoiona ya diamond. Okay? Ndo condition yetu itakuwa humu katika hii flowchart yetu. Kama condition ni true, kama unavyoona hapa kuna true na false. Kama condition ikitokea ni true, tunafuata njia hii ambapo ukiangalia kuna kitendo kinakwenda kufanyika hapa. Ukiangalia njia ya true na false ni tofauti. Njia true kuna kitendo ambacho kinakwenda kufanyika ambao ni nini? Vaa koti. Ikiwa siku ya leo imetokea ni baridi, basi kama ni kweli vaa koti kabla ya kutoka nje. Okay? Nadhani umeweza kunielewa hii the way hii flowchart inavyoweza kumaanisha. Lakini ikitokea sasa condition yetu hii ni sio kweli, false, kama nje sio baridi, basi haina haja ya kwenda kuvaa koti, maana yake sio true, nje joto, ni false hiyo. Maana yake itakuja huku na ita execute hii structure yetu na haitoweza
kutoa hii block of statement ama hichi kitendo chetu huku ambacho ingekuwa true kingefanyika, lakini kwa vile false hakuna baridi basi hakitoweza kufanyika. Hiyo ndio decision structure ilivyo ama selection structure. Nadhani umeweza kupata picha hapo kidogo tofauti uliopo baina ya ile sequence structure ambayo tunaanza mstari wetu wa kwanza hadi kufika mwisho. Haitupi choice ya kuchagua vitu viwili. Unaona? Kama hichi ni true kitokee hichi, kama hichi ni false kitokee hichi. Lakini katika decision structure, selection structure inatupatia hizo conditions. So programmers aina hii ya decision structure ambayo unaiona hapa ya kutumia just if conditions wanaita kama ni single alternative decision structure. Ndio jina ambalo wamelipa. Na hii ni kwa sababu tu inatupatia njia moja pekee ya kufanya execution zetu. Kama ikitokea condition katika hii symbol ya diamond ni true, hiyo unayoiona hapa ni true, basi tunakwenda katika statement zetu ambazo ni hizi huku. Penginevyo kama hii condition yetu hapa hii diamond symbol ikiwa ni false, tuna execute structure yetu. Hapa kuna mfano mwingine tena. Ukiangalia hii flowchart yetu ni nyingine, lakini just ni ile iliyopita lakini imeongezeka kidogo. Sasa tupo na 3 actions. Ukiangalia sasa hivi tupo na action 3 hizi huku, ambapo ikitokea jibu ni true katika hii condition yetu katika diamond symbol, itakuja huku itafanya hivi vitendo unavyoviona hivi vitatu: vaa koti, vaa kofia, vaa gloves, ndipo utoke. Ikitokea nje ni baridi, lakini kama ikitokea nje sio baridi, maana yake ikitupa jibu la false, hivi vyote vya huku havitofanywa kazi na ita execute ile structure yetu na itaenda kuendelea na kodi nyingine katika program zetu kama zipo, ama kama hamna basi itaishia hapo. Nadhani umeweza kunielewa vizuri. So katika Python huwa tunatumia if statement kuweza kuandika single alternative decision structure, na hii general format yake if statement inaanza na if, then inafuata condition, halafu ndani zinakuja zile statement zetu ambazo tunahitaji zifanyike. Ikitokea condition yetu imetoa jibu la true, imetoa jibu la kweli, basi zifanyike hizo action fulani ambazo tumeziweka humo ndani ya hiyo if condition yetu. Lakini ikitokea ni false, condition yetu imetoa jibu la sio kweli, basi iweze kuacha na kuendelea na kodi nyingine nje ya hii structure yetu ya if condition yetu. Nadhani umeweza kunielewa vizuri. Just leo ni intro tu nimekuletea kuhusiana na decision structure na kule tulipotoka na sequence structure, utofauti uliopo kidogo, na kugusia kidogo if statement hii, if condition, jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Nadhani tutakapokuja katika video ijayo tutakuja kujifunza kuhusiana na boolean expression, kile kitu ambacho nimekitaja, na relational operators. Kuna vitu ambavyo tutahitajika kuvifanya kwanza, kujifunza kwanza, ndipo ambapo tuingie sasa tufanye mifano ya hizi decision structure zetu na uone kabisa kwa kupitia katika editor zetu namna gani ambavyo hizi decision structures zinafanya kazi na kusolve problem mbalimbali katika program zetu, na kutupa sisi choice ya kufanya baadhi ya kodi na nyingine kutokuzifanya ikitokea tukandishani hii ni true ama hii ni false. So asante sana, natumai umeweza kunielewa, umepata concept japo kidogo. Ndio kwanza tunaanza katika issue nzima za decision structure. So kuwa karibu na YouTube channel yangu, subscribe channel yangu YouTube, na usikose video ambayo itafuata. Tukutane katika video ijayo.